Naye katibu mkuu wa UDA Cleophas Malala amewahakikishia wanaoazimia kupata nyadhifa za uongozi katika chama hicho kuwa uchaguzi ujao utakuwa wa haki na wenye uwazi. Malala amesema kuwa hakutakuwa na uteuzi wa moja kwa moja kwenye nyadhifa za mashinani. Tumesema tunataka tuwe na officials ambao wamechaguliwa na chama na ambao wamechaguliwa na members kutoka kwa kila polling center wakikuja kule juu. That is why tumetangaza uchaguzi. Tukasema kutoka tarehe 26 tutakuwa na uchaguzi kwa kaunti zetu. Na himiza wa mama wa Migori, mujitokeze kabisa muwanie hizi viti. Na tumesema chairman akiwa mwanaume, vice chair ni lazima awe mwanamke. Tunataka wanawake waingie katika uongozi.